hakuna kitu kama kwa sheria, kitu kama ku withdraw bill, haiwezi. Na president hawezi. Ambayo anaweza withdraw ile bill ni mwenye aliileta bunge. Na mwenye aliileta bunge ni nani? Ni kiongozi wa walio wengi, Mheshimiwa Ichung'wah. Sasa yeye vile mswanda umerudi kwa bunge. Hapa ndio tupo. Bunge ipo katika recess mpaka tarehe 23 mwezi wa 7. Na kutokana na saa hii kulingana na sheria, siku zikishapita 14 kama huo mswada haujawekwa sahihi ama kurudishwa kwa bunge, ule mswada unakuwa sheria. Wabunge wapo nyumbani, tuko kwa njia panda. Wanaweza itwa lakini. Wanaweza itwa. Sasa lakini Mheshimiwa Speaker hajaita. Na tumekuwa tukiona wakati kuko na jambo la dharura, Rashid, kwa nchi, Speaker huwa hawachelewi. Wanaandika barua haraka haraka kwa wabunge, rudini kwa haraka, kwa sababu mswada kama huu wa finance bill unashikilia nchi nzima kwa mwaka mzima unaokuja. Huo mswada ndio unajua pesa ngapi zilitengwa, zitolewe wapi na wapi. Sasa kama huo mswada sio urgent ama wa dharura kwa Speaker, ndio sijui hapo.